na pia akatutisha. Akatisha mimi, akatisha Martha Kalua, akatisha Kioni. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wairia hii leo amemkemea vikali naibu rais Rigathi Gachagua. Vile ambavyo anatuambia ni kwamba atatuua. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kutoa vitisho dhidi ya viongozi wa mrengo wa Azimio, huku akitoa onyo kali dhidi ya kuandaliwa kwa maandamano kupiga serikali ya rais William Ruto. Ni vibaya sana kuwachukulia Wakenya kama wapumbavu. Mwangi Wairia anadai kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ni kiongozi mwenye uzoefu wa kuendeleza dhuluma na mauaji ya kisiasa. Tiba alifamiwa kwa nyumba yake, bibi yake akapigwa na chuma kwa kichwa. Yeye Gachagua ndiye alikuwa huko. Vile vile Mwangi Wairia ameomboleza na Wakenya waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano baada ya kunyanyaswa na maafisa wa polisi. Hao wote ambao wamekufa, wote wameuawa na risasi. Mwangi Wairia vile vile amesisitiza kuwa viongozi wa mrengo wa Azimio hawatishiki kama na vitisho vyake naibu rais Rigathi Gachagua. Amepatwa na wazimu. Ana pepo baya, na nataka kumwambia kwamba sisi watu wa Mount Kenya, Gachagua hatatutisha.